kumaanisha wewe ndio the most handsome na wewe ndio the most beautiful katika majenzi wote Kenya. Inamaanisha hivyo ama inamaanisha nini? Kwa familia yetu watu wananiita model wa familia, uncle zangu, aunti zangu wakishaniona hivi wananiambia wewe uko na mwili wa kuwa model. So I was like, hii model ni nini? Katika hii jani yangu ya modeling, haijaanza saizi. I remember it started back when I was in high school. And just to say, saizi, this title ambayo niko nayo ni the 8th one. Na vitu ambavyo kati ya moja wapo ambazo organizers wangependa wanataka kujua, if you can talk. Because wakikuchagua, you are the voice. Kila mtu, everybody can try. Na pia it's not about, pia tuko na walemavu. Oh yeah. Kama yeah, sisi kwa hii competition yetu hatukubagua mtu yoyote. We have Miss Deaf Agricultural Society of Kenya. When you put God first, you just tell God to guarantee you that favor. I like that. Kitu cha kwanza mimi nikishaamka napiga ishara msalaba. Hata kama nimechelewa, let's say taka class ni 7:30, niamke 7. Afadhali tu nipige ishara msalaba nisiseme sala yote, niende nikakimbie. Katika hii safari ya modeling, ningependa kwa ambao wako na ile that heart of being a model, ningewaambia it is the best talent ambayo mtu anaweza kuuza sera zake, mtu anaweza kujiuza mwenyewe.